William Samoei Arap Ruto avamiwa sana sasa. Ukiweza kutazama hapo utaweza kugundua kwamba jenerali Miguna Miguna ambaye aliweza kumwapisha bwana Raila Amolo Odinga kiongozi wa Azimio la Umoja ambaye sasa ameweza kuwa kimya kwa muda mrefu. Bwana Miguna Miguna ameweza sasa kusema kwamba moto umo jiani, chuma kiyo motoni. Kwa hivyo ameweza kuambia wenzake na wanaserikali kwamba ukiona cha mwenzako chanyolewa basi tia chako maji. Akiweza kuangazia uongozi wa Rais Ruto, ameweza kuzungumza na kusema kwamba watu wengi wameweza kukosa kuwa na imani kwa serikali hii kutokana na mambo ambayo ameweza kushuhudiwa katika siku kama 14 ambazo ziliweza kutamatika. Karibu kwenye Kenya Online News uweze kupata news updates and the latest news trends that are causing panic and havoc in all over Kenya. Subscribe.